Ozalima lamu. Leo ningependa nikufunze rangi. Rangi na Lingala ni langi. Langi. Rangi. Kuna rangi aina nyingi ambazo tutajifunza, rangi ambazo hutumika sana. Kwa hivyo, wingi wa rangi ni balangi. Na Lingala balangi. Sisi tunasema tu rangi. Utasikia katika Lingala utasikia pia Kuler. Kumbuka tunajifunza modern Lingala. Sasa saa zingine ukisikia Kuler ujue kwamba ni color. Kwa hivyo leo tutaweza kujifunza rangi, langi mingi, balangi. Kwa Kiswahili, rangi mingi ama colors kwa wingi. Langi nini ama Kuler nini? Rangi gani? Katika Kiswahili ni rangi gani? Sasa kuna rangi aina gani? Ya kwanza tutajifunza rangi ya pembe. Rangi ya pembe ni white. Rangi ya pembe. Kama hii nimevaa ni rangi ya pembe. White. Nyeupe. Rangi ya mwindu. Rangi ya mwindu ni black. Nyeusi. Tuko na rangi ya motane ama rouge. Utasikia rouge. Rouge ni rangi nyekundu ambayo kwa English tunaita nini? Red. Tuko na rangi ya mai ya pondu. Rangi ya mai ya pondu utasikia vert. Ni rangi ya kijani kibichi. Kijani kibichi ni green. Tuko na rangi ya bule. Rangi ya bule ama blue ni rangi ya blue. Rangi ya blue kwa Kiswahili ni nini? Samawati. Ambayo hata mimi sikuwa najua. Rangi ya lilala. Rangi ya lilala ni rangi ya machungwa ambayo ni orange. Rangi ya shokola. Shokola ni rangi ya kahawia. Kahawia ni brown. Brown. Rangi ya mosaka. Rangi ya mosaka ni rangi ya jaune. Jaune ni manjano. Rangi ya manjano ambayo ni yellow. Rangi ya putulu. Putulu ni gris. Katika French, gris. Hiyo ni rangi ya kijivu ambayo ni grey. Silver. Silver grey. Rangi ya mai ya vinyo. Rangi ya mai ya vinyo utasikia violet ambayo ni violet. Violet ni rangi ya zambarau. Ni purple. Purple. Rangi ya wolo. Rangi ya wolo ni rangi ya dhahabu. Wolo katika lugha ya Lingala ni gold. Dhahabu. Umepata hizo? Umeweza kupata hizo zote? Tarudia. Rangi ya pembe. White. Nyeupe. Rangi ya mwindu. Nyeusi. Black. Rangi ya motane. Rouge. Rangi nyekundu au red. Rangi ya mai ya pondu. Vert. Ni rangi ya kijani kibichi ambayo ni green. Rangi ya bule ama blue ni rangi ya blue au samawati. Rangi ya lilala, rangi ya machungwa, orange. Rangi ya shokola. Rangi ya shokola ni rangi ya chocolate ambayo ni ya kahawia, brown.
Ukijaribu kukumbuka, unakumbuka chocolate brown. Rangi ya putulu, mbwe, ni au gri. Hiyo ni rangi ya silver au kijivu, rangi ya kijivu ambayo ni silver au grey kwa English. Rangi ya wolo ni rangi ya dhahabu. Mepata? Vema. Ningependa tukue na mifano katika sentensi. Kwa mfano, rangi ya ndenge na ndenge. Ezalina rangi ya ndenge na ndenge. Kuna rangi mbalimbali ama rangi tofauti tofauti. Azali pembe to mwindo. Ni mweupe au mweusi? Azali pembe mingi. Ni mweupe sana. Katika rangi, kutumia pembe ni katika wakati mtu ako pembe mweupe, lakini si mzungu. Mzungu katika lugha ya Lingala tunaita nani? Mundele. Mtu mweusi tunamuita tu mtu mweusi. Wazungu tumewapatia jina mzungu, ambayo ni mundele na lugha ya Lingala. Abongoli rangi ya poso. Abongoli rangi ya poso ni amegeuza rangi ya ngozi. Jean apakoli rangi na ndako. John amepaka rangi kwa nyumba ama amepaka nyumba rangi. Mora azali na miso ya bule ama bulu. Mora akona macho ya bulu. Bule ni blue. Suki ya mwindu, nywele nyeusi. Suki ya pembe, nywele nyeupe. Suki ni nywele. Pembe white. Elamba ya motane. Elamba ya motane ni kitambaa au nguo nyekundu. Elamba ya rouge, elamba ya motane, ambayo ni kitambaa au nguo ya rangi ya nyekundu. Elamba oyo ebimisaka rangi. Kitambaa hiki hutoa rangi. Junes alati pantalo ya mwindu na shemisi ya bule. Junes amevaa longi nyeusi na shati ya buluu. Pesa ngai fololo ya rangi ya mosaka. Nipe maua ya rangi ya manjano. Rangi oyo nalingaka mingi ezali rangi ya lilala. Rangi nipendalo sana ni rangi ya machungwa, ambayo ni rangi ya orange. Mimi hupenda orange sana. Oyo rangi nini? Oyo rangi nini? Hii ni rangi gani? Ezali rangi ya mai ya pondu ama ezali rangi ya pembe. Ni rangi nyeupe. Hebu uweze kutengeneza sentensi zako mwenyewe, alafu nitarekebisha baadaye. Unaweza niwekea kwa comment ukisema oyo rangi nini? Homework utajibu oyo rangi ya mai ya pondu, oyo rangi ya pembe, oyo rangi ya mwindu, hivyo. Pia endelea kufanya practice. Pia ningependa uweke like. Kama kawaida, subscribe kama hujaweza kusubscribe, ili uweze kupata masomo ambayo zinafuata. Tuonane kwa darasa lifuatalo. Kwaheri. Bizu bizu.